Siku hizi mambo yanakwenda kidigitali zaidi, yaani kadi za michango na mialiko zinasambazwa kwa njia ya SMS na WhatsApp. Tunatoa huduma za kusambaza kadi nzuri na za kuvutia, yaani style. Tunasambaza kadi kwa njia ya SMS na WhatsApp kwa waalikwa wote ndani ya dakika 30 tu. Tunawapigia simu waalikwa wote kuhakiki kama wamepokea kadi. Tunaskani kadi siku ya sherehe kuepusha uzamiaji. Baada ya sherehe, waalikwa wote watatumiwa kadi ya shukrani. Usipoteze muda wako kutembeza kadi nyumba kwa nyumba. Watumie kadi direct kwenye simu zao za mkononi, iwe smartphone au kitochi. Tupigie kwa simu nambari 07474098 au tucheki WhatsApp kwa namba 0763530877. Kwa kadi za kijanja, sisi ndo namba moja. Wakazi wa kijiji cha Chiwona kata ya Makangwa wilayani Chamwino wamefanya harambee ya kuchangia ujenzi wa shule shikizi katika kitongoji cha Chiponzi ili kuwapunguzia wanafunzi adha ya kutembea umbali mrefu kwenda shuleni. Wananchi wakishiriki shughuli mbalimbali za ujenzi kwa nguvu zao wenyewe pamoja na kuchangia fedha na vifaa kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa shule shikizi. Akizungumza katika mkutano huo wa uchangishaji, diwani wa kata ya Makangwa Bi Dina Menda amesema anaendelea kutekeleza ahadi yake ya kusaidia ujenzi wa shule hiyo, ambapo kati ya mifuko 50 ya saruji aliyoahidi tayari amekabidhi mifuko 30, huku kati ya shilingi 400,000 alizoahidi ameshatoa shilingi 300,000. Niliahidi mifuko 50. Leo hii nimeleta 30, hiyo hapo. Niliahidi 400,000. 200,000 nilizitoa siku ile. Leo naomba nikabidhi 100,000. Na nikabidhi 20,000 ya mwenyekiti wa kata Geoffrey Nduba wa Chama cha Mapinduzi, naye akasema usiondoke mikono tupu, hakikisha na mimi naenda na mimi nipate baraka ya wanachiponzi. Hiyo hapo. Siku zote nasemaga mimi siwezi nikaongea maneno bila vitendo. Nimeanzisha, lakini na wenzetu wa Dar es Salaam wameshaanza, na leo tofali tungeziona kwenye eneo husika, lakini kwa sababu ya changamoto ya barabara, wengine mkienda kama mnaenda njia ya Makangwa mtazikuta zipo hapo tu karibu. Hapa tungekuwa na nini? Na tofali. Kwa hiyo ndugu zangu, Mungu ametujalia tumeshapata mazao. Sasa hivi tufanye kazi. Na kazi yenyewe ya maendeleo tuhakikishe kile ambacho wenzetu wametamani basi tukifanikishe. Hakuna mzazi ambaye anatamani mtoto wake atembee umbali mrefu, si ndio? Kuna mtu anatamani atembee umbali mrefu ashinde na njaa? Sasa tunafanya kazi, na nitaomba mwenyekiti na wewe utupatie ripoti yako. Watakapotupatia wa Dar es Salaam, na wewe pia utupatie ripoti yako. Ni matumaini yangu kwamba mtatuunga mkono, si ndio? Maendeleo si ni yetu? Watoto si wetu? Si ndio? Basi nimkaribishe mwenyekiti wa ujenzi aje kutoka Dar es Salaam, ambaye anahamasisha wale vijana wanaoishi Dar es Salaam, naye atupe taarifa. Ninaitwa Dina Menda, diwani wenu wa kata ya Makangwa. Mwenyezi Mungu awabariki sana, na nitafurahi sana kuona tunaendelea kufanya maendeleo kwa ajili ya wananchi wa Makangwa, lakini wa kijiji cha Chiponzi. Sawa? Umoja wetu huu tuna wanachama zaidi ya 70, wengi wao wakiwa ni vijana na mimi nikiwa kama mbeba maono yao mwenyekiti. Kulingana na changamoto za huduma za kijamii katika kitongoji chetu cha Chiponzi, haswa kama vile ukosefu wa huduma za afya, hali hiyo itusukuma na kuona sisi kama vijana tunaweza kuanzisha mchakato wa ujenzi wa shule ambao pia tukiamini dira ya serikali
katika kuwaletea wananchi wa Chiponzi maendeleo. Hiyo tulianzisha vikao rasmi vya harambee ya ujenzi wa shule ya msingi Chiponzi, ambapo vikao hivyo vimedumu takribani miezi isiyopungua 7, na katika muda huo tumefanikiwa kukusanya mchango tathrimu shilingi milioni 3,919,500. Makofi jamani! Milioni 3,919,500 ambazo tumekusanya, na hiyo ikiwa hatua ya awali ambayo michango hiyo imewezesha ununuzi wa matofali haya mnayoyaona mbele yenu, ambayo wakati mwingine leo kufika hapa, manake mngeyaona yakiwepo hapa. Hivyo tunapenda pia kutoa shukrani kwa viongozi wetu wa kata na serikali ya kijiji, kwani tumekuwa tukishirikiana nao kikamilifu tangu tulipoanzisha mchakato hivi sasa, haswa Mheshimiwa Diwani wa kata yetu Dina Menda, mtendaji wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, wote wamekuwa sehemu ya mchakato hadi kufikia leo hii tulipo hapa. Kwa upande wake mwenyekiti wa kijiji cha Chiwona kata ya Makangwa naye ameweza kutaja tarehe rasmi ya mchango kutoka kwa wananchi ili kuweza kuharakisha ujenzi wa shule hiyo, lakini pia ameweza kumwomba diwani swala la injinia kuja kukagua kiwanja hicho ili ujenzi uanze haraka, kwa sababu wamekuwa wakisumbuana naye kwa muda mrefu. Mungu awabariki sana. Lakini na wananchi tuwakumbushe mkajitahidi kutoa michango, maana nimeona hakuna aliyetoa, natoa tamko kama mwenyekiti, na mimi ndio mtu wa idhini mgambo wa kukamate au sikukamate. Kwa hiyo tarehe 30 ni mwisho mwezi huu. Sawa jamani? Hilo nishatamka, alirudi nyuma. Kwa sababu gani? Mliomba shule kwa nguvu zote. Tutaonekana watu wa ajabu, ni kazi kuimba kwaya halafu hakuna kinachoonekana. Tusichinzize kwaya. Hatujafuata kwaya hapa. Haya ni kufurahishana ili mkutano kae vizuri, lakini lengo letu ni moja. Watoto wetu wanamegeana maandazi, wanashindia tende. Kwa hiyo mnajisikia vizuri wakiwa karibu hajaja kula nyumbani. Kwa hiyo niombe chonde. Lakini lingine, Mheshimiwa Diwani, tumekuwa tukilia sana na engineer kwa ajili ya kuja kucheki hili, nalo kidogo linawavunja watu nguvu. Siku moja tumeshinda pale na kuja, nipo njiani. Kwa hiyo nasema hili kama serikali ilisikie na inisikilize kabisa, tumuombe engineer wa wilaya ya Chamwino aweze kufika katika vitongoji vya Chiponzi na Munguru ili kutuonyesha sehemu ya kujenga, tuendelee na ujenzi. Kwa upande wao wananchi wa kijiji cha Chiwona wamesema changamoto ya umbali mrefu wa kufuata shule ndiyo iliyowasukuma kuanzisha ujenzi wa shule hiyo shikizi. Wameeleza kuwa wakati wa msimu wa mvua wanafunzi wengi hushindwa kwenda shule kutokana na hatari ya kuvuka maeneo yenye maji, jambo linalochangia kudumaa kwa elimu. Pia wameiomba serikali na wadau mbalimbali kuwaunga mkono ili kukamilisha ujenzi wa shule hiyo kwa wakati. Kuna changamoto, watoto wanatembea umbali mrefu, halafu huko njiani kuna makolongo, kuna mabwawa. Wakati wa mvua ikinyesha, watoto wanashinda huko hata siku 2 wanalala huko. Maji yanajaa njiani, kuna mabwawa, kuna makolongo. Kuna changamoto sana, na watoto wanasoma, wengine wana miaka 3, miaka 5, wanashindwa kurudi mpaka siku 3, mpaka tuwatafute wazazi tuwafate kule. Hiyo ni changamoto. Nia tunayo na ndani tunayo. Tunaomba serikali itusaidie tutakopelea, itusaidie. Malengo tunayo, na nia tunayo. Swala la kila jamii, maendeleo ni swala ni kila mwanadamu, serikali na wananchi. Kwa hiyo tunaomba tusaidie. Juhudi hizo za wananchi zinaonyesha namna ushirikiano kati ya jamii na viongozi na wadau unavyoweza kuwa chachu ya maendeleo ya elimu. Kukamilika kwa shule hiyo kunatarajiwa kupunguza adha ya wanafunzi kutembea umbali mrefu na kuongeza fursa ya watoto wengi kupata elimu katika mazingira bora.